Peter, wahi bana, mimi nataka niende sokoni, naomba ufanye haraka. Niambie dada. Nimekuita nikupe maelekezo, nataka mimi niende sokoni, nikitoka huko nikutu umeshaanza kusafisha ndani. Umesikia? Sasa nikukuta unashangaa tu. Sijui wapi utamkuta, sijui atakuwa ametoka. Maki yule back tatu nishagamlia timing muda mrefu. Ah, I say naomba wife asiwepo kabisa ili nimalize mchongo wangu. Maki utakuwa ni uzembe yani. Ah. Hodi hapa hivi, hodi, hodi. Wewe ana wewe. Njoo fungue mlango bwana. Wife yupo? Hayupo, ameenda sokoni. Basi njoo chumbani, kuna maagizo nataka nikupatie. Ana, nataka leo tucheze kale kama mchezo kwa kujificha. Maki kila siku unanipiga hata leo, unanipiga hata leo. Sasa leo dada yako hayupo. Wife wangu ametoka, kwa hiyo tujifiche basi leo. Hapana kaka, mimi naogopa sana dada, siwezi. Wewe fikiria hata akitukute itakuwaje? Kwa kweli mimi siwezi. Tanisamee bure. Ah, ana acha kuniangusha basi mtoto mzuri. Wewe umesahau nilivyokuahidi, nimekuahidi nitakupangishia nyumba, nitakuhamisha hapa, nitakununulia simu nzuri, nguo nzuri. Alafu ikibidi utakuwa hata mke wangu wa pili. Wewe unachoogopa kitu gani bwana? Dadako huyo achana naye huko. Kwanza sio mzuri. Wewe ni mzuri kukushinda yeye, kumshinda yeye. Mimi nimekubali. Na wewe ni kiss. Ana, hivi naota ama ni wewe?